Banda mateka beni upio kubadi Geoffrey tuliamusima nesikili ya muzamu. Mbali dokusaba kwa mkoti nsukuro mwamu. Kwa saa kumine mwezi rugulu ngaba kilizi dokuteka mwamu. Okusaba kwa wemu. Ovala kutogiri kuna metekeza ndi kusande. Mwebali tubujuzi wabe koti nebu kiliza atubula la. Nebaputu sanga kuhise kubude koti na mwamu. Yabu kwa techuka negano kubuko isa. Ngobu julize. Tulaze, ilatu kena kulaka koti. Obuzibu, kutu wate tuitamu, okuanga tukunganyo ujulizi buno. Jinaine kuro luna kuruona. Tuwa hama sole kutuka, ngesawa tezina wala kuminemu. Banyo ni bichia bini mbujulizi buno. Webasa bie kutu kubukiriza nga mulimu. Obutambi ama lobozi na ifani mbujulizi. Ngoulububi wa nemu viejali. Mkulondo kwa kagwa. Robert Chagulanyi senta mkwe ya sinzi lukua kanyi bia famo. Ejamu vila yukuteka yomusango. Nga wabira President Museveni akitika hibi kulonda. Nesa uleza government uruku kubana. Okumubaka lulom. So tu sabakote kilize. Entuwale yyo na yona. Eo bujulizo vwe la mubantu. Echukumi mwasa tu. Evo kilize vugate kubali hata anu mwabasa tu. Mabenga na uba ulirizi wa mumusango. Iyo koti ya City Hall himilizo kulize msanga jivadi jifunani wale funati jeno. Henry Tumukunde kutusanga koti mkule kuzo kuno njileza. Kukurumu nizibo kwa mkuli wako ya ringa kwatibwa. Kumisanga joku sangwa ene mundu kulia mzoro kwe. Kote eno kuhimilize msangu jino chindidiba na mateka. Batu mkundo kuteka mkusaba kwa mingabaga la kote eno. Egobe msangu jino lenso ngante mtu wabwe. Yatulungi nzibo biansuso. Ntituateka yo kusaba kwa fenga tugamba. Ntetisoka jine msangu jona jona jiba mvunana. Tejina kwe yungileo gena mkote kurenso ngedembe rio buntu. Bali oba government yali yali nyirira. Bano kote ngekule midomo mlamuze. Valiyan tumuhimisa kilizo kusawa kwa abiram. Na basindika mkote nkulebe kukuno njiza kwekula. Kwecho. Togede kuru mkubana mateka batu mkunde. Geoffrey tulia msima nabako. Biala mbululam. Ngeira matweka nga wega gamba. Ntikote yengkulu wena chitegiro wena chizula mbo dembele. Bali rinyilanga ufewe tugamba. Emisango jona jona bagenda jigoba. Josephino Sensei Foma. Ya kusaki deguli yungu lao kede TV.